Kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi na kwa niaba ya jeshi la wananchi wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, naomba nikukabidhi bendera ya taifa ambayo itakuwa ni kumbukumbu na historia kwamba hayati John Pombe Joseph Magufuli amewahi kuiongoza nchi hii kwa uadilifu na kwa kuwapenda Watanzania wote. Naomba nikukabidhi.